Mimi nataka niseme ya kwamba inji ya Kenya ni inji ya sisi wote. Hakuna squatter katika Kenya hii. Na hiyo mimi nasema kila siku. Uwe tajiri namna gani? Uwe na power kiasi gani? Kuna wale walikuwa na power mingi. Tulikuwa na kina Murungaru na wengi wao na kina Mchuki wakati walipata ile serikali ya 2002. Tulikuwa na Moi mwenyewe mwenye alikuwa mwenye katiba. Yeye ndiye alikuwa katiba mwenyewe. Yeye ndiye alikuwa akisema yeye ni katiba. Akipenduka watu wanapenduka. Lakini ilifika mwisho akaenda chini ya miti akaongoja Mwenyezi Mungu na ameenda saki. Hata nyinyi tunataka tuwaeleze ile vitu mnafanyia watoto wa watu, hakuna mtu ataishi zaidi ya miaka 100 zaidi. Ukisidi sana ni miaka 115. So tunataka tueleze ya kwamba hii inji ni yetu sisi wote. Hatutaki watu watugunganishe. Kando na siasa iende namna gani, hatuwezi kukubali kwanza hiyo mipango inapangwa ili ati Mkalenjin na Mjaluo wenye wako hapa taoni na Mkisii na Mkikuyu waungane tena. Hiyo ni ya kwanza nataka niseme. Lazima hiyo to set historia iwe straight. Ya pili. Munaona ile maneno inaendelea Kenya hii. Ile wiki nyingine, wiki tatu iliyopita waliondoa Murkomen na Kiiga. Wiki iliyopita tulito kule State House wakaondoa wenye waliondoa na naona wataka waondoe Duale. Mimi nataka niseme hivi kwa ufupi sana. Mimi sasa singine huwa tunakosana na Duale. Kuna mambo mengine labda tunapitana na yeye. Lakini mimi nashangaa sana kama kuna kiongozi amesimama na Jubilee na serikali ya Jubilee. Kama kuna kiongozi amepigana na wapinzani katika kule bungeni. Kama kuna kiongozi sijawahi sikia hata siku moja akienda kinyume na matakwa ya rais ama matakwa ya serikali ya Jubilee, mimi hapo ninatetea Duale. Na nataka niambie rais wetu Uhuru Kenyatta, wakati ulituta State House ungemaliza hiyo kazi siku kule State House. Ulisoma majina ya Washali, ukasoma Mbarire, alafu ukahang kama dakika tano. Kulikuwa ndaka kusoma Duale sijui uliogopa nini. Ungesema siku hiyo maneno ingeisha. Sasa unakuja unatumia mlango ya nyuma ya kina kanini geka na tunajua ni wewe mwenyewe. Unajua hii Kenya lazima tuambiane ukweli. Tumeitwa kule State House, kwanza tumetusiwa. Unajua nimesikia watu wengi wakiongea hata huyo Duale akisema oh it was a very good meeting. Hakuna mkutano ulikuwa State House. Na mimi sitawahi kanyaga hiyo State House kwingine. Na sina tamaa ya kukanyaga hiyo State House kwingine. Tulifika kule State House ukatutuzi ile matusi yote unajua ulisema. Mpaka ikafika mahali unatutishia maisha ya kwamba ati baba yako ati uliambiwa na mzee mwingine ati wewe Uhuru unafanana na baba yako kwa sura. Lakini tabia ni kama ya mama yako. Ati baba yako akitoa kisu alikuwa akitoa ile njora yake inarudi na nyama. Mimi nataka nikuombe rais usituue. Ule tulifika kule ukatutuzi ukasahau ya kwamba sisi ni wajumbe zaidi ya 200 tunawakilisha Kenya hii. Ukatuita ile majina yetu ulituita Oplale Fucking Kumbafu. Njora yako yeye sirudi bure. Ile kitu nilikuwa nataka tu niombe siku nyingine ukituita State House utuheshimu. Tuko na watoto. Tuko na familia. Kuna watu hata hapo wajumbe wako na miaka mingi kushinda yako. Kuwa tu na heshima. Ukatuambia wewe hatukukufanyia campaign, hiyo tulikubali. Lakini heshima sio utumwa. Heshima sio utumwa na hiyo sisi hatuwezi kukubali kama viongozi. Na nimeona viongozi wengine wameanza kusema ni lazima tuambie Wakenya ukweli. Kwa sababu imefika mahali maisha yetu sisi wengine iko kwa iko tuko risk. Wenzetu wanatishiwa maisha kila siku. Hata juzi wamenyang'anya Murkomen bodyguards wake, ni ile amenyamaza. Hii mambo yote mwisho yakifanyika ni nini? Faida ya hii mambo yote ni nini? Ni nini hiyo utafaidika? Ni nini hiyo unataka sana? Kwa sababu mimi leo ni mjumbe mtu mdogo sana.
ikifika mahali unafika mpaka umepata kiti umepewa ukue custodian mkubwa wa Kenya, kukua rais wa Kenya, badala ya kuheshimu wa Kenya na kuheshimu viongozi mwenye mlisaidiana pamoja, imekuwa ni fita left, right and center. Wakati huu William Ruto amenyamaza, mimi naona wengine wanasumbuka atio sijui kama historia sijui ya nani na nani uko nyuma. Mimi nataka niwaeleze kuna mambo mengine unaangalia na unaona haina barabara ama ni giza, afadhali unyamaze. Utapiga kelele, upigie kelele nani? Uongozi na hiyo kisu ulisema uko naye, unaweza tumia kwa namna yoyote unataka, lakini sisi tulisema hivi. Na mimi nataka niombe leo hivi, ile mambo yote mmefanyia William Ruto ni sawa. Yeye ndiye alisimama aliamka asubuhi kutafutia kura usiku na mchana. Yeye ndiye alipanga hiyo siasa yako yote. Leo unamuona kama chafu. Nyang'anya William Ruto kila kitu. Najua ulinyang'anya ile shamba Arwai. Ako na nyumba mbili Nairobi unazachukua. Hata hii asugoi unazokuja uchukue. Hata hiyo mashamba mengine kidogo kidogo amenunua kiasi unazachukua. Biashara yake yote unazachukua. Lakini kitu tunakuomba tu, ubakishie maisha yake na watoto wake. Hiyo ndio heshima sisi tunataka. Maneno ya siasa wa Kenya wataamua baadaye. Hii maneno ya kutishana kila siku tuwache. Kwa sababu niliona jana communicator wako, kwa sababu tunajua siku hizi communicator sio kanzendena. Communicator wako ni mradhi. Jana alisema ya kwamba kwa tweet yake, wale watu watajaribu kusuia agenda ya rais watakutana na wao. Mimi nataka niambie rais na huyo mradhi,